Asema, I am not joking. Mimi sifanyi mzaha. This thing is going to happen. Hii inaenda kutendeka. That is what I understood. Hicho ndicho nilichoelewa. God is saying, I'm not joking. Mungu anasema sifanyi mzaha. Listen to him. Sikiliza yeye. I'm not joking. Sifanyi mzaha. The church is going to enter. Kanisa litakwenda kuingia. The church is going to enter. Kanisa litaenda kuingia. So I understood now. Kwa hivyo nikaelewa sasa. Meaning, kumaanisha, he has been talking about